ndio nyumbani. Hapa ndio nyumbani. Yes, yes, yes. Oh. Yes. Unajua ulikuwa na shida ukiuliza, "Oh, nakaa wapi?" Mambo? Karibu kabisa. Asante sana. Yes. Hapa ni wanaume kama sisi tumejificha. Okay. Yes. Good. Hiyo ni nzuri. Eh, unajua ile maneno tunashinda tukisema, "Oh, unakaa wapi? Unakaa wapi?" At least leo. Huko na jambo nzuri. Ina ka smart. Eh, very smart. Eh, mimi unajua ni kijana nilichipanga kitambo. Okay. Eh, otherwise, kuna kitu yenye tunaweza kupatia mgeni? Kitu kama kama ni chai ama mayai hivi. Oh, mayai zimeisha but siyocha nikimbilie na soda at least ivide niongee. Ah, no need, no need. Fanya hivi eh. Wacha nikimbilie mayai. In the meantime, wekelea chai, sawa? Oh, sawa, sawa. Eh. Kinyanjui? Yes. Feel at home. Okay. Be comfortable, my brother. Thank you very much. Ah, yeah. Thank you. Right now, nakuja. Okay. Ah, yeah. Kinyanjui? Mimi ndio Kinyanjui. Karibu sana. Na watch kitu. Eh. Yes. Sawa, sawa. Wow. Mm. Hey. Mimi nakuambia unakuaga na blaza mzuri. Ati brother. Eh, si bosile. Oh. Hey. Mimi nakuambia ni blaza mwingine, yani mimi ningepata blaza kama huyo, unajua mimi na yeye tuna behave ni kama brothers. Oh. Eh, na mpendaga sana ni mtu wako very close na mimi. Yeah, na nikwambia ni brother yangu. Eh, si wewe ni sister ya bosile? Ama wewe si pa? Oh, ni mimi. Wewe ndio pam eh? Yeah, mimi ndio pam. Eh, aliniambiaga mko very close na yeye. Ni mtu yani anacheka na wewe kila kitu paka yani mpaka anakaa chini naanza kujiuliza. Kwa nini sikupata sister kama huyo mwenye anaweza tia na yeye everything? Everything. Wewe ni nikawa mmezoeana na yeye sana. Sasa mimi nakuambia kama yani mambo ingewezekana angekuwa brother yangu wa ukweli mimi. Lakini unajua pia nimekaa chini nikajiuliza. Anasemaga wewe ni sister yake. Na miona hata kara mumetokana sana. Ama ni hii kitu wanasemaga chromosome na nini na jinsi zikipatana kwa tubo zinabadilisha vitu. Zinabadilisha. Hii ndio hali sahizi. Oh, good. Sasa wewe na Bosire? Kuna kitu ulikuwa unaniambia. Mimi na Bosire ndivyo nilikuwa na wacha hata sitakwambia, wacha nikupe story. Ndio nakwambia na chimbu brother yako sana. Juzi tukiwa kwa ile club ya pale chini. Ile huko kona. Akona. Wacha brother yako anitoe kwa chida. Shida gani? Sasa unajua mimi ameniita meeting eh. Ajaniambia kubi anakuja na matotose wasichana. Wangapi? Sita. Sasa ajaniambia anakuja nao. Bosire. Sitio. Okay. Kumbe jamaa amejipanga vizuri kabisa. Sasa mimi sikuwa na hata dururu kwa mfuko. Sasa nikamuita kando nikamwambia haki ya nani? Mimi sina kitu. Ngoja au sichana anakuletea. Hapana, si amekuja nao sasa tukule terehe pamoja. Eh? Sasa si akazi nikamuita kando nikamwambia mimi sina kakitu, sasa wewe utanisimamia? Akasema wae no, utakanisimamia. Alafu wacha nikwambie. Akaenda pale kwa meza akasema mazi mimi ndio nimewasimamia. Simamia aje niende dili. Siku yani si sasa kushafua meza. Oh. Tulishafua meza na nyama choma, tukashafua na madrinks yani. Pesa za Bosire. Si ndio? Mimi nakwambia brother yako anakuaga nyingine. Brothako ka pesa nako anakuwa pesa nayo brothako. Umeniambia wasichana mlikuwa wa sita. Sita. Ah. Sasa sisi tukajienjoy. Sasa ikafika mahali ka usiku. Bosidi akaenda missing. Sijui alienda missing akaenda wapi. Akakuja home. Akakuja home mama. Sina habari. Si alienda missing na wasichana waine. Watano hata. Angeenda missing akuja home na wasichana watano na sister yake yako kwa nyumba. Lazima alitafuta tu mahali kwa sababu alirudi after 3 hours. Mahali ni kama ni nini? Tu mama amesema nini? Hata natida nikimuuliza kwani ni wapi mlienda mkanibasha hajaniambia bado. Lakini mimi napenda hiyo connection yenye mko nao na brother yako. Hiyo connection eh? Si brother. Alafu alirudi na wasichana bado. Hebu unijue ni pay story vizuri. Alirudi na wasichana ama? Lakini kwa nini tena unaulizia hiyo story sana na si na juaga brother yako na yeye mnakuaga siko baya. Nataka tu kujua tu nijue vitu huwa mnafanya mkikoko nje kama ma best. Oh, walirudi of course tukajijoy alafu sasa tukaenda kutukarara. Yes. Yo ni unasema ni juzi? Si ni juzi. Na nikuulize huku hivi huku mtaani huku Bosira anakongana nani? Uku. Nataka kujua kona. Yaani acha ikakwambia hiyo. Ajoy niambia. Unaona ule mama anakuja pale kwa ile mlima? Mama nini? Ule mama wa pork. Mama akuza pork. Huyo. Mimi sijui alipeka Bosira nini. Bosira huyo mama anapenda. Yaani ukisikia tu ameenda kwa pork.
ni yako kama mama ameenda kuona. Na nimejaribu kumuogeleza nikamuogeleza. Wajana na mama, wajana. Anaenda kununua poke kama unasema anapenda nini. Ai, pia wewe sasa tikaricha. Sasa tunakulaga poke ya huko sana. Mnakulaga poke ya huko hata hiyo likochua ni free anapewako. Unamaanisha nini? Si anapenda huyo mama sana na mimi nimejaribu kumtoa kwa huyo mama na asikii. Yuko muda gani sasa hizi? Ai, sasa hivi kama si miezi 2 sasa hii inaenda kuita miezi 2 tu inaenda kuita. Lakini wewe sababu ni sister yake na anakusikizaga sana. Hebu jaribu mkataze huyo mama jaribu. Sababu huyo mama ako na mzee. Na hakuna kitu baya kama kwenda na mama ako na mzee. Na umesema ni kama hata hawezi achana. Ai, wale wawezi washana. Mimi nimejaribu juu chini wa washani. Na umesema ni miezi 2. Eh, sasa ni miezi 2 wamepelekana miezi 2. Na unajua ni mama ako na watoto wakubwa. Na umesema tena last week mlikuwa na wasichana wa 6. Last week leo walikuwa 6. Yes. Ah, Kinyash. Yes. Mimi nakwambia tumechapa stole hapa kujapa. Na huko kunaendelea smart kabisa. Sasa si pia unaweza pika. Jaribu kama unaweza pika. Kinyash. Nini mbaya? Si nimeleta mayai si upike. Bosire. Usijaribu kuniongelesha saa hizi. Saa hizi masaa mimi kuongea na wewe. Kwa nini kuchelewa nimechelewa kwani? Okay, kama nimechelewa kuendea mayai. Si I'm very sorry. Babes, Si tumekuwa tu vizuri nikakwambia. Acha kujifanya ujui kitu wewe. Si unajua kitu mko kufanya kwa hivyo nje. Si unajua maneno mko kufanya kwa hivyo nje. Alafu unakuja hapa unajifanya vile uelewi kwa nini nimekasirika. Ona, usiniongeleshe. By the way, inaenda kwetu. Naenda kwetu na utaniona tena. Check you. Si unaongeleshe tu niambie what is going on. This is what is going on. Unasikia? Umenikasirisha na usijaribu kuniongelesha siku nyingine. Na usijaribu kupiga simu kwetu. Ninaenda kwetu. Si after this uniambie au okay basi niambie kabla uende. Ni nini mbaya basi? Napo kiuliza ni nini mbaya? Usiniguze bosire. Usiniguze. Sitakuwa nikifanya kitu yoyote. Si unisikize tu please. Ni nisikize tu. Nisikize tu. Bosire niwaache. Tafadhali tusirudie tena. Ben. Kuna chida. Mimi kwaja nimesikia kisema anaenda kwao. Kwani kwao si kwenye? Alafu nimesikia kumuita babe. Kwani huyu si sister yako mnaitana aje na sister yako babe? Kinyash, this is my wife. Uni bibi yangu. Huyu si pam sister yako? Huyu si pam sister yangu. Sister yangu anakaa kitusuri mwenye nilikuwa nakwambianga. Suri niambia mnaiti na yeye. Sister yako. Kinyash, nilikuwa nakaa na sister yangu rasti ya kabla nioe. Huyo ni bibi yako. Yanji, utawacha mchezo. Si ndio, si nimekuambia ni wife wangu.